Hello wapenzi wangu, nawaza nyinyi wote ni wazima. Karibu basi leo tupige samaki. Na hivi mmeona samaki yangu hii, nimeisha isukula tayari, samaki yangu iko tayari kabisa. Na viungo vyangu sasa, ndatayarisha viungo vyangu. Na hivi mnaona, ndatumikisha ile all peppers, ile maviungo pale yote. Hiyo ni vitunguu, hiyo ni vitunguu sumu na vitunguu ya red. Viungo vyangu vyote vile pale mnaona. Na nyinyi mtaweza tumikisha viungo vyote vyenye mko navyo. Natumikisha pia lemon. Ninatumikisha maji ya lemon. Na changa vyote pamoja. Na wote za tumikisha viungo vyote vyenye uko navyo. So nikishamaliza changa viungo vyangu, sasa ndavitia ndani ya samaki yangu. Samaki yangu tayari imetakata, tayari iko safi kama vile niliwaambia mbele. Ndatia viungo ndani ya samaki, kichwa, miguu, fasi yote ndani ya samaki bwana. Juu kila mfupa yote ndatafuna. Nikishamaliza tia viungo vyangu, basi nawasha moto. Nikishawasha moto, mafuta yangu iko tayari, natia samaki ndani. Na hivi ndapunguza moto ila samaki yangu isilungule. Kumbuka napigia kuka ya gas. So ni mzuri kupunguza moto kidogo. So unaona samaki yangu iko tayari. Natayarisha sasa vitunguu. Na sasa kwa siku ya leo sipendi nivishe vitunguu. Napenda nikule nisikie kale ka crunch ndani ya vitunguu, nazo nasikia venye mimi natafuta sana kwa pale. Sasa vitunguu vyangu vikisha kwa ka brown kidogo, natia tomati. Sasa natia tomati yangu, na hivi leo natumikisha tomati ya kopo. Nikishamaliza tia tomati, natia kachumvi kidogo sana. Natia mapeppers zangu zile mnaona pale, na changanya. Nafunika ila tomate iivye kidogo tu. Sipendi iivye sana, sipendi irege. Voilà. Tayari chakula kiko tayari guys. Naweza kupitia hii video, utakuwa inspired na utapiga yako. Basi asante sana, endelea kunifollow.